Kwa majina anaitwa Mohamed Kasim Sheikh, ni mshirikishi wa masuala ya vijana katika serikali ya kaunti ya Lamu. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kuunda ama kuanzisha kitu kinaitwa County Youth Policy. Ni mara yetu ya kwanza kutoka kwa kuanza kwa devolution, since the onset of devolution, kuwa na policy kama hii. Kwa hivyo tumekusanya washikadau tofauti tofauti kutoka idara mbalimbali mbali, kutoka wengine wao ni washirika, wengine wao ni wale wasaidizi ama donors ambao wanatusaidia katika miradi tofauti, ili kuweza kushare ideas na views kuhusiana na namna tutakavyotengeneza hii County Youth Policy yetu. Leo hii ilikuwa ni mkutano wetu wa kwanza wa kujumuisha washikadau hawa ambao tuko nao, ili kuweza kupanga namna ya kuweza kuteremka kule mashinani, kuweza kuchukua yale maoni kutoka kwa vijana katika wadi zote 10 zetu za Lamu. Kwa hivyo baada ya mkutano huu wetu wa kwanza leo, tutaweza kuteremka kule mashinani, tutatengeneza ratiba ya kuweza kuteremka kule mashinani kwenda kuchukua maoni. Baada ya hapo tutaifanya ile drafting of the policy, tutaweza kuchora ile policy, draft policy ambayo itakuwa baada ya kuchukua yale maoni. Kisha baadaye tutaweza kuifanya public participation, ama tutafanya ule mchakato wa kuwapelekea tena wale mayouth waweze kuiangalia na kuitathmini, ili kama kuna nyongeza zozote waweze kuzifanyia. Tena baada ya public participation, tutaweza kuifanya validation ambao tayari tulikuwa tutapanga washikadau tofauti tofauti waweze kufanya public validation. Alafu baadaye pia tuweze kualika mawaziri pamoja na waheshimiwa wabunge wetu wa kaunti ya Lamu waweze kuifanyia adoption, ili ndio policy yetu iweze kufanyiwa implementation. Ama kwa hakika hili ni, kama vile nilivyosema, ni mara ya kwanza sisi kuja na mchakato kama huu wa kuanzisha hii youth policy. Tunashukuru sana ule usaidizi wa kutoka kwa mashirika tofauti tofauti, lakini hasa kutoka ile support ambayo tunapata kutoka kwa shirika la Oslo Center. Ni kazi mzuri ambao vijana wetu wataweza kunufaika nao wakati ambapo tutakuwa tunaiendeleza ama kuifanyia implementation ya hii policy yetu. Wakati itakapokuwa tayari, hii policy haitofaidi vijana peke yake. Itafaidi mashirika, itafaidi serikali ya kaunti, itafaidi serikali kuu ama wale wawakilishi wa serikali kuu ambao wamo katika hii kaunti yetu. Kwa hivyo hili ni jambo la manufaa ambalo litaleta manufaa makubwa, kwa sababu tutakuwa na ile legal framework ya kuweza kufanya zile program zetu za vijana, pia kuweza kufanyia coordination na implementation ya hizi program zetu. Kwa hivyo kumalizia, nafikiri ni shukurani tu kwa shirika hili la Oslo Center, pamoja pia na shirika ambalo linafanya utendakazi wa umradi Lamu Youth Assembly, kwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Lamu hususan idara ya vijana, kuweza kuanzisha mradi huu ama program hii ya kutafuta ama kuunda hii County Youth Policy. Asanteni.